I want you to hear and hear me well. Are you ready? Yes. Yes. I can speak on behalf of the community, but since I have not consulted the community, I'll speak on my behalf and tell you this. The issue of Riggy G being impeached is not a priority for this country. I wish we were talking about Adani, Kentraco, the port, the Chief and She or Shah. I wish we were talking about those things that concern all Kenyans. I refuse to be put in a box to only discuss Gachagua, while we have so many other issues in this country that need our attention and the attention of all our leaders. Now look at the education system. Look at Adani and all these things that he's involved in. Look at the medical system. I wish our efforts and the efforts of all our leaders would major on those things that concern the whole country. Because Gachagua is not the whole country. No. Gachagua has no influence on Adani or on Adani's matter. He has no influence on our education system or on JKIA or the other enterprises, the other institutions that are being, look at the power charges in the country today. Now, this business of reducing the petrol prices, I think it's a red herring to tell us that the government is doing a lot for us. I don't think so. I don't think so. But as a Mugikuyu and as a leader amongst the Agikuyus, my concern is not mainly Gachagua. Gachagua is only a red herring for this country. There are more important issues that need to be addressed. And I'm sure I'm speaking for a lot of us that we are concerned with many other things than just Gachagua. Which way? You're asking which way politically for the Agikuyu. Please get me right. As a community, we are concerned more about our roads, about our electricity, about our schools, about our airports than just one person. That is the way the Agikuyu will go. That is the way the Gema community, the mountain people are concerned with, not just one person. Hakuna haja ya kuongea habari ya mtu mmoja katika Mount Kenya, wakati Mount Kenya watoto hawasomi, wakati Mount Kenya watu wamefukuzwa machamba yao, wakati Mount Kenya watu wanaanza kukopeshwa kuambiwa watalipa machamba, wakati Mount Kenya tunaambiwa hatutalima machamba yetu, hatutapanda mimea yetu, tutatoa makodi ya kupanda boga, tutatoa kodi ya kulipa kupanda mimea. Gachagua anakujia wapi katika chakula? Gachagua ni kitu tu inaletwa ya kutupubasa ili tusahau ya kwamba Kenya imeanza kuuzwa kama madasi. Hakuna, hawajali, hata hawana haya ya kuuza watoto na kukatakata watoto kama boga, kuwaweka ndani ya magunia na kuchomea wale wengine katika incinerator. Alafu wanasema Gachagua ni mtu mmoja. Je, watoto wale ambao wameuawa? Je, watoto wale ambao wamefugiwa saa hii, watu wamefugiwa ndani ya seli? Hata afadhali wakati kulikuwa na emergency, tulikuwa tunajua watu wetu wamefugiwa manyani na wanapewa chakula. Watu wetu wanafugiwa Mageta, wanapewa chakula. Sasa wamefugiwa ndani ya Kenya ambao iko na uhuru na hawajulikani waliko. Na wale wanawaachiliwa baada ya siku 30, wanawaachiliwa akiwa Kenya na hakuna kitu walikuwa wamefanya na hakuna kuchitakiwa. Nchi ya wakora, nchi ya waisi, wanyang'anyi. Na hiyo si issue ya Wakikuyu peke yake. Hiyo ni issue ambaye inahusu Mkenya wote popote alipo. So watu wa media, don't box us. Musituweke tu kufikiria Gachagua. No. We are concerned about
all these issues ambazo zinahusu kila Mkenya. Kuna Wajaluo, Wakalejini, watu wa pwani ambao wamefungiwa majera bila sababu yoyote. Are we boxing you or not? Yes. That's a real situation. No. You want us to say, oh, tunataka Gachagua awachiliwe. No. Nini? Hiyo hata kuacha Gachagua, education system haitabadilika. Mahospitali hayatabadilika. Watu nakufa. Hii mambo ya Adani tunasikia agreements zishakuwa signed, hazitabadilika. So Gachagua must go. No. What has he to do with them? Whether he goes or doesn't, akienda asiende, hiyo maneno yote haitabadilika. Watu wanakufa mahospitali bila dawa. Mama maskini hapa Kiawara anapelekwa na Rumoro kulalichwa huko bila vitanda vimejaa hapa General. Nairobi Hospital Kenya inaitwa nini? City Mortuary inatuambia iko na mili ya zaidi 1,000 unclaimed. Ni Gachagua amewapeleka hawa. Na hiyo unclaimed wamemwagiwa acid. Kuna wakati walikuja kuua watu Kenya kumwagia acid. Ni Gachagua amewaweka. Si Gachagua. Na hawa ambao wako kwa mortuary sio Wakikuyu peke yao, watoto wa Kenya. Kwani Gachagua ndiye aliorganize Gen Z, the whole country. Something that no other politician has ever been able to do that. From Turkana to Kwale, from Mandela to Loitoktok. We had Gen Zs all over the country. Ni Gachagua alipanga. Aibu. Tutigilie. Aibu. Serikali sio na aibu. Shameless kama. Tutigilie. Shameless. Kuna aibu. Ya stage tokerwa atiri na mundu amenyerere thimu no urakora ni muici ni getho hutie harie. No. Angalia hiyo watu wote nasuguka hapa. Unaambiwa ni CS, unaambiwa ni minister. Nani ambao hana karatasi ya wizi kotini? Ni nani iko na bendera katika Kenya bila hajajitakiwa kotini? Ni nani? Tusikizeni. If we were to prosecute Gachagua and prosecute him fairly, he's not the only one. His boss should also be there. All members of parliament, nearly all members of parliament should also be there. Many of our leaders in this country should also be with Gachagua. And I think we need to pray that God will do an overhaul, because no human being will be able to do this overhaul. God will do an overhaul to this country, because hii Kenya imekuwa Kenya wakora, kila mmoja wao. Waisi tupu na beba bendera na buduki. Mwizi wa bendera na buduki. Kila kitu tunajua. Askari wa ubwa abebagi na matatu. Kwa maana ubwa inaweza kula abiria. Lakini siku hizi tunaona askari wa ubwa anabebwa na matatu na ikuli abiria. Wataka kusemaje? Tunataka kusema yule mtu tulikuwa naweka hapo akitulizia ni Raila. Raila sasa ako kwa ndani. Si kama ni ubwa ya askari wa ubwa anabebwa na matatu na ikuli abiria. Asanteni.